tena katika channel yangu ya Sara Natural inahusiana na mapishi pamoja na utunzaji wa nywele asilia kwa bidhaa ambazo zinapatikana majumbani, bidhaa ambazo hazitumii kemikali. Leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza steaming ya kitunguu. Kitunguu kina faida nyingi sana katika ukuaji wa nywele. Kwanza, kama nywele zako sio nyeusi, unapotumia steaming hii nywele zako zinakuwa nyeusi kabisa, lakini pia inakuza na inarefusha nywele. Lakini steaming hii hatutatumia kitunguu peke yake, tutachanganya na mchele kidogo. Mchele nao pia unakuza nywele na unarefusha, na ni steaming nzuri inayopatikana majumbani, wala hautumii chemical, na nywele zako zinakuwa, zinajaa, zinakuwa nyeusi na zinapendeza. Mahitaji muhimu ambacho unatakiwa kuwa nayo ni kitunguu kama mwanzo nilivyokisha kuonyesha hapo. Utakikwangua kitunguu chako, lakini pia kama una blender unaweza ukakisaga. Baada ya hapo mimi kukangua nimeweka maji kidogo ili nipate juisi nzuri, au ili nipate maji maji ambayo nitatumia kupaka kichwani kwangu. Kwa hiyo hapo utakamua vizuri ili kuhakikisha unapata maji maji ambayo utasaidia kuweka katika nywele zako. Lakini pia kama unatumia blender ni sawa, unaweza kutumia blender kwa blend, pia itakupa matokeo mazuri. Baada ya hapo nimechuja, na kama unavyoona hapo yana rangi kabisa ya kitunguu. Hivyo unaweza kutumia vitunguu viwili vitatu na kuendelea. Lakini nimechanganya na mchele kama unavyoona, na unaacha kwa nusu saa ili ulainike. Baada ya hapo unaona mchele wangu umekwisha kulainika, na unaweza ukauponda ponda na mkono ukapondeka kama hivyo. Unaweza pia hivi ukablendi au ukafanya hivyo na mkono, pia ni sawa. Baada ya hapo nikachuja tena na kuhakikisha napata mchanganyiko wangu mzuri ambao umechanganyikanika ni kitunguu na mchele. Hii ni steaming nzuri sana, nywele zako zinakuwa, tumia kila wiki mara mbili utaona matokeo kabisa. Baada ya hapo nika kwenye spray bottle au kibobo ambacho utatumia kupulizia kichwani kwako. Kama unavyoona mimi hapo leo nywele zangu zipo kwenye twist, sijazifumua. Lakini hapo pia zimeshrinki kwa sababu nazipulizia maji. Hapo nitaonesha urefu wake kwa kufumua hivyo. Kama ni mgeni katika channel yangu, karibu sana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yangu, karibu tena na tena. Huwa natoa video kila siku zinazohusiana na upishi wa keki na vitu tofauti, lakini pia jinsi ya kutunza nywele zetu asilia. Baada ya hapo uta spray kichwani kwako vizuri kabisa, utahakikisha pote pamepata, halafu utakuwa kama una massage ili kuhakikisha steaming hii inapita na inaingia vizuri katika ngozi yako kama ninavyoonyesha hapo kwenye video yetu. Mimi niliona hii chupa inanisumbua, ndio maana hapo unaona kama namwagia kabisa ili kuhakikisha ngozi yangu na nywele zangu zote zinapata steaming hii. Steaming hii ni nzuri na inakuza nywele kabisa. Kama una swali hapo chini usisahau kuuliza. Lakini kama umependa video hii mpaka hapa, kumbuka kulike na kusubscribe. Baada ya kupaka na kuhakikisha umepaka kote, utavaa kofia hiyo na utakaa kwa nusu saa. Hapo ni baada ya nusu saa, na ukimaliza unaosha nywele zako kwa maji bila kutumia shampoo, maji ya baridi. Baada ya hapo utapaka mafuta yako. Mimi hapo natumia castor oil, unaweza kupaka mafuta ya nazi au mafuta yote yale mengine. Na hivyo ndio jinsi ya kutumia kitunguu na nywele zako zinakuwa. Jamani, usitumie makemiko ambayo ya juu, unaweza kutumia bidhaa zako zinapatikana majumbani kabisa na unazo. Kama umependa video yangu mpaka hapa, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa sababu utasaidia ukuzaji wa channel yangu. Asante sana kwa kuangalia video yangu, na karibu tena.